Lingine, nola tuangalia kazi ya polisi ni nini. Amesema doctor pale na nyote mnajua. Sisi si marafiki sana, japo tumekaa pamoja tunajua ni sheria tu. Lakini kimsingi ingekuwa ni wili msinge kuja. Mimi nimekaa polisi miaka 30 ninajua. Hatujai kuwa marafiki zetu hata siku moja. Kwa nadharia tunaongea, kivitendo hakuna. Na sio nyinyi ndivyo tulivyokuwepo tangu ukoloni. Mkoloni akatuacha sisi kwamba ni watu wabaya kukamata. Sasa lazima tuondoke. Tulishotoka kwenye huo polisi wa kikoloni. Tuko kwenye polisi kwamba sasa hivi mimi nimezaliwa nikakuta watu wako huru. Sasa unapofanya polisi unamfanyia nani? Shangazi yako. Unamfanyia mjomba wako, shemeji yako. Kwa hiyo lazima tunao polisi mkongwe ndio tumeuja kwenye maboresho. Polisi ambao unakwenda hatakayosema hawa watu nisiingie huko. Kwa hiyo polisi wetu sasa hivi ndio tunataka modern policing, professional policing. Dar es Salaam mliona kilichotokea juzi pale. Mtu ametoka tu tunaishi naye from nowhere, anatuchangia na maendeleo ya shule, anakuja kwanza kutumwagia marisasi na tuko tunakula naye. Na Watanzania wanamtetea tu, alikuwa mtu mzuri. Sio maana kwenye clip kule. Alikuwa anasaidia hata watoto wajawazito. Hivi yeye gaidi unafikiri gaidi ni mtu mkatili? Gaidi ni askofu. Nusu wa magaidi wengine ni wachungaji, wengine ni wengine ni waalimu. Gaidi ana sura. Wamegawanyika kwenye kila section, labda hata hapo tulipokaa wamo. Wamekula amini kali. Kwa hiyo sasa hivi tumefika mahali ambapo hatuaminiani kabisa. Lakini hawa watu hatuwezi kufanikiwa kuleta amani kwenye nchi kama hatutaanza kule. Yule mtu alikuwa anaishi na ile jamii, alikuwa anafanya nayo kazi, lakini hakuna aliyefuatilia mwenendo wake hata mmoja. Kwa hiyo kuna matishio mengine ambayo yanakuja yatafanya nchi juhudi zote zitakuwa zero. Mheshimiwa Dedi, lazima uwe na watendaji wako mbadilike. You have to move away from political vision. Don't politicize everything. No. Kinachotuletea mkwamo hapa ni kwenye politics. Politics kuna mali nafika na muona hata mkurugenzi hajasoma. Hata doctor pale mkoa ule hajasoma, yani wakiazimia. Hamuazimii kila kitu, na vitu vya kitaalamu haviazimiwi, vinasimama kama vilivyo. And we have to agree that. Ndio maana mimi ninakuwa na conscious sana kwenye mnapochagua diwani mnachagua nini? Do you give enough education? Kwa sababu katika bunge ambalo linatesa Tanzania ni full council. Vijana hatuwezi kumalizia mahabusu. Kwanza sasa hivi kumweka mtu mahabusu hapa nyuma unafuatwa na sheria. Anakosa gani umepelelezwa ukamaliza? Sasa vijana tukienda nao kwa mtindo huo, tunavyotaka kuwalea, hapana, tafute njia mbadala sasa ya kuzuia uhalifu. Dodoka anachosema, tusitumie nguvu nyingi. Tuuze brain zaidi. Tuanze mchezo kwa vijana. Mkurugenzi, tunue mipira. Tuweke viwanja. Polisi kata yupo. Timu zicheze. Usitafute wachezaji wa kuleta kombe. Tunataka wavuta bangi, wale mateja, nini, ndio wacheze mpira. Huko tutawapa elimu huko ndani, huko tutawapa neno la Mungu alilosema mtu pale mzee mkunyeza amesema neno la Mungu, woga wa Mungu, tutawapea umo. Hao wanaojiuza umo wakimaliza asubuhi yake kabla hawajaenda zoezi la jioni, watacheza netball waende na nguvu. Kwa hiyo tutafika mahali pazuri. Kwa hiyo leo naomba niseme tu kwa lugha ngumu, si nitafukuzwa kazi afando nitanitetea. Uwezi kuchukua mtendaji wa kata, dada kama yule mtendaji wa kijiji unampeleka kwenye kata about 300 kilometers. Akafanya kazi za amani na utulivu, yeye ni mlinzi wa amani tayari imeandikwa humu. Sitaki kwenda huko. Aanze kukamata, hana backup ya polisi, hana backup ya kile cha ulinzi. Na mtendaji kata ni ule dada mnamtaka. Halafu mtendaji kata utakuwaje mtendaji kata ambapo huna jeshi nyuma yako? Mama ni rais wa nchi hii, sio kwa sababu mlipiga kura. Na sisi tumo. Tumo, na hii tumo. Dola ni nini? Dola ni kuanzia nyumbani. Mimi ni dola kule nyumbani kwangu ndio baba. Hakuna tu. Mke apige kelele sio, mimi baba nimesema no. Na kusaishwa kwangu kuna utaratibu. Sio mbele ya watoto. Wewe unikosoa mbele ya watoto, baba umekosea. Baba anakoseaga? Anapitiwa. Huku mnaweza mkapanga kila kitu kama mnavyopanga huku. Mimi naona mipango mingi ya serikali sana. Lakini kwa elimu nilionayo kidogo, japo sikufika kwa profesa,
Mimi ningekuwa mtu wa kuwa serikali ningekosoa tu, lakini sina pa kupita. Kwa sababu miradi mingine is too theoretical. Ukenye kuenda kwenye uhalisia hakuna kitu. Na mtaki kusema, labda mnaogopana sijui. Kwa mfano mnajenga shule nyingi kila kata kuwa na shule, but you don't look at the teachers. Are you serious? Kazi ya upolisi ile ya zamani mzungu alikuwa anatoa amri ishapita na wakati. Sasa upolisi wetu ndio maana tumekuja huku tunamuongea mtendaji wa kata, tunamuongea mheshimiwa mkurugenzi, tunamuongea mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunamuongea kila mtu. Kwa sababu kazi ya upolisi kama tulivyosema ni kazi ya kufanya jamii, make the community to be safe and secure. Yaani wewe na amani, utulivu na maendeleo ya uwepo. Sasa polisi peke yake anaweza kuleta amani na utulivu? Hapana. Anaweza kuleta security? Hapana. Kwa hiyo unaona kwenye upolisi pale tunahitaji political will. Ndio maana nikasema mnahitaji mwanze kutransform, kujenga political will ya hiki anachokisema hapande. Tumezaa ugomvi wa wakulima na wafugaji kwa sababu ya kuharibu mazingira. Kwa hiyo unaona hiki kitu kibianzia kule. Na nielewa. Tunakuja kwenye masuala mengine. Ya sasa uharibifu wa mazingira utatuletea njaa. Maji hakuna. Tabora nilifungua ni mara ya kwanza nimefungua mahali kaona tepu inatoa maji. Sikuwahi kuona maji yanatoa kwenye tepu Tabora. Yaani nishukuru serikali ya sasa. Hakuna utepu ulikuwa unatoa maji hapa. I know this country. Lazima maji yanatirika cha cha cha. Na nielewa. Lakini wafugaji wataenda kukata pale ule mpira ili ng'ombe wanywe. Kuna kabila zumu Mungu ametuletea muza kututesa tu. Waga wanakata huo mpira kule porini ulikopita, wanachimba kidogo ng'ombe wanywe, au sio? Tuende tukawape elimu. Shirikisho wazumu. Wafanye nini? Lazima waje vilindwe. Kwa kuna miradi mingi. Kwa mfano hapa mkurugenzi, unaweza kuniambia kweli katika kodi unayokusanya umeshindwa kununua mipira? Mipira tu. Tukaweka mradi wa vijana kwa michezo. Wa vijana wanafanya uhalifu hapo. Why? They are idle. And I don't mind workshop of the devil. Vijana yake nyamuzi wafanyi kazi wanazurura surura tu. Mimi nawafahamu tangu kuzaliwa kwao. They don't work. Umwinyi mwingi. Okay, umwinyi uwepo. Wapeni mipira wacheze, wachoke. Wakija waoge, walale. Kuna program ya mchezo humu. Tusaidie mkurugenzi. Na nyumba za kuishi askari. Dokta anasemaga, haitaji kituo. Kituo kitafuata tu. Tuweke kwanza, kama ndio umemjengea mtendaji wa kata ofisi na nyumba akuka nzuri. Simama nyumba zao ni nzuri kule. Alafu nataka polisi aende, akakapange uraiani ama sijui mnatakaje. Hem fanyeno taratibu, mapolisi wapo, tuko tayari, tushirikiane na wananchi wale, tuwape elimu. Tujenge nyumba hata tatu za kuisha askari kule kwenye kata. Askari waende. Kitafute chumba kwenye ofisi ya mtendaji wa kata. Maraiko polisi ni kitabu tu afande Arabi ile na nini, hatuhitaji polisi kubwa. Wewe tupe chumba na kameza tu. Hata kama anacheza cheza wewe tupe. Tutaweka Arabi hapa, tutaweka vitu vingine hapa, detention register hapa na nini, polisi umekamilika. Usitujengee ofisi likubwa. Ah, lock up tutajua namna kufanya. Lakini tujengee mahali askari anatakiwa kaishi kwenye kudumu kwenye kata yake. Ndio dokta analosema. Akaishi wapi yo polisi? Tukieni mipango hiyo kidogo. Matufali ya vijana anaocheza.